Ati, excuse, siku hizi my holy umenona, kwani unakula nini? Nakula chali yako. Allah! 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 Ah, itiniaje Maurio, umenona siku hizi, kwani unakula nini? Nakula mazi yako. Hey! Eti, ah, Maurio, siku hizi ni kunona. Siku hizi ananona, kwani unakula nini? Ninanyonga. Meu vou matar, te meu último. Ui! Ui! Vou matar. Ui! Alô? Ui! Meu vou matar. Ui! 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 Vou matar. Ui! Ui! Quando na anacula nini? Ninanyonga. Get out! Toca aí, Toca aí,